popote pale ulipo, kwa majina naitwa Simon Mzwanda, ni sauti ya Watanzania wote waishio nje na ndani ya taifa la Tanzania, na sauti hii ikiunguruma kutokea jijini London nchini Uingereza. Leo basi kwenye meza yangu nimefikiwa na taarifa ambayo nataka tuzungumze na Watanzania wote na tutoe onyo. Taarifa yenyewe ni ipi basi? Kuna gazeti ambalo linaandikwa, linachapishwa katika lugha ya Kiingereza kutokea hapo moja ya nchi ya Afrika ya Mashariki, na ile gazeti lina jina liitwalo The East African. Gazeti hili la tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2019, yani nazungumzia siku ya Jumatatu. Gazeti hili lilichapisha habari iliyosomeka kama: taarifa hii ina uchochezi mwingi, na taarifa hii imeandikwa na bwana ambaye anajulikana, imeripotiwa na ujamaa anajulikana kwa jina la Emmanuel Munyango. Sasa basi, nataka tuende moja kwa moja tuangalie mahusiano ya Tanzania na mataifa mengine, lakini pili, mwisho nitakwenda kutoa conclusion ya hiki kinachofanywa na watu wa aina hii. Munyango ni wazi ni wachochezi na ni watu wa kupuuzwa, kwa sababu taarifa kama hii ninaiona katika hiki kijarida kwa mara ya pili. Sasa kuna taarifa nyingine inayofanana na hii nilishaitoa mwanzo, lakini bado wameendelea point finger kwa taifa la Tanzania dhidi ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Sasa it is a wake up call. We are ready to defend. We are ready to answer any question. Naomba nikupeleke uangalie ni nini ambacho kati ya mataifa ya nje na Tanzania kinachoendelea hivi sasa. Asante sana. Как я уже сказал, что у нас давние отношения. Nimewahi kuja hapa mwaka 2011, na sasa bila shaka mambo yamebadilika kidogo, na tunaona jinsi Tanzania inavyoendelea mbele sana kwa kasi. Наша страна тоже прошла вот Сиси, нчи ето Руси, tulikuwa na kipindi kigumu kidogo cha historia yetu, lakini sasa hivi chini ya uraisi wa Putin, Vladimir Putin, tumepata rasilimali mpya na nafasi mpya za pia kuwasaidia marafiki wetu wa Kiafrika, na tunafikiri kuwa tumepata nafasi hizo kwa ajili ya kujenga ushirikiano upya na Tanzania. Мы договорились о том, что ближайшие... Мы говорили, что сегодня за усони тута саини мкатаба ва панда зотамбили я JPC, яни я камати я панда мбили кукусу биашара ушерихиану ваки биашара на киучуми. На ги итакупа на фикири итатута куэнделеза ушерихиану вату. Wamejadili kuhusu mahusiano kati ya Tanzania na Urusi ya kihistoria ya miaka mingi, lakini kubwa ambayo tumekubaliana mwezi Juni au mwezi Mei ni kusaini mkataba wa kuanzisha tume ya pamoja ya ushirikiano kati ya Tanzania na Urusi katika mambo ya biashara. I have the dictionary. Next time I see you, I'll be better with my Swahili. Okay, thank you very much. Sat sat. Karibu sana. I had a very nice chat with the president. It was very nice to meet him, and there's a very warm welcome and warm chat. And it's very nice to be in Tanzania. It's been over 18 years since I was last here, but I'm looking forward to seeing as much of the beautiful country as I can, and seeing as many people as I can. And it's a real honor to be back here. Hapa vyombo vya nje vinathibitisha mahusiano yao jinsi gani yalivyo na taifa la Tanzania. Sasa basi, tuangazie upande mwingine. Na hapa tunakwenda kuangazia kipande kidogo sana ambacho bwana Emmanuel Munyango amekizungumzia kuhusiana na ishu ya ushoga. Sasa nataka tuangalie ni nani ambaye aliweka bayana msimamo wake dhidi ya vitendo vya ushoga na dunia haikusema chochote. You mentioned recently that you're a Christian, that you go to church. How important is your faith to Donald Trump? Very important. I'm a Protestant. I'm a Presbyterian. Very important. I'm a believer. I'm also, you know, busy and probably busier than I should be. But I am a Christian. I'm Protestant. I'm Presbyterian. Pro-life? I'm pro-life. Gay marriage? What do you stand? I'm against gay marriage. No.
Ninarudia kipande hiki mahususi kabisa ili uweze kukisikia vizuri nini Mr. Trump anazungumza. Pro-life. I'm pro-life. Gay marriage, what do you stand? I'm against gay marriage. And I'm pro-life. Gay marriage, what do you stand? I'm against gay marriage. I'm pro-life. Gay marriage, what do you stand? I'm against gay marriage. Sema hapo awali nitafanya uchambuzi mdogo na nitaleta tafakari yangu mbele yenu. Mambo machache tu ambayo Watanzania tunatakiwa kuyajua ni kwamba taifa letu saa hizi linajipambanua katika kupiga hatua kwenda kwenye uchumi, uchumi wa kati. Na ni wazi kabisa vita hii ambayo tunakwenda Watanzania kuipigana inatakiwa ifahamike kwamba si wote watakaoweza kuikubali, na itatuongezea idadi kubwa ya maadui wataibuka, ambao watataka kuharibu ama kupinga ukweli ambao unaonekana dhahiri shahiri kwenye macho ya wengi duniani. Na hapa basi nataka tu katika hii tafakari yangu nataka niseme ni kwamba mwandishi huyu ambaye ameandika katika gazeti hili la East Africa ni wazi kabisa amekubali na ameamua kupindisha ukweli ambao yeye anaufahamu, na ukweli ambao baadhi ya vyombo vya habari katika taifa lake vinaripoti habari za ukweli, lakini yeye mahususi kabisa kwa kutetea maslahi ya tumbo lake, kwa kutetea maslahi ya wale anaowalinda, kwa kutetea maslahi ya wale mabwana zake ambao wanaompa kula angalau ya siku moja, inamfanya yeye kutokuwa mwadilifu katika kupigania haki za Afrika na taifa la Tanzania kwa ujumla. Lakini tu mimi niseme tunayajua mengi kuhusiana na nchi zetu za Afrika Mashariki. Tunafahamu kuna baadhi ya viongozi kutoka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni wamiliki halali kabisa, waliojitwalia ardhi ya wanaowamiliki, nusu ya ardhi ya nchi hiyo wanayomiliki wao wamejitwalia na kufanya ni sehemu ya mali yao. Nani ajui hizi habari? Mbona watu wanakaa kimya na hawazungumzi? Je, hiyo ni demokrasia? Tunafahamu baadhi ya watu katika mataifa yao kile anapofika kipindi cha uchaguzi ni lazima damu za watu wasio na hatia zimwagike. Nani afahamu? Tunafahamu haya yote. Kwa hiyo tunapoamua kukaa kimya kama Watanzania, si kwamba tuwajinga ama si kwamba sisi hatufahamu ni nini kinachoendelea katika maeneo mengine. La hasha. Tunajua ni nini kinachoendelea, lakini kwa sababu ya kutunza utu wetu na kuheshimu mataifa jirani, basi tunakubali kusimamia ukweli. Na katika kusimamia ukweli, maana kweli humweka mtu huru. Mimi niseme tu, Watanzania popote mlipo, tusikubali kubeza ama kuacha watu hawa waendelee kuchafua mambo mazuri yanayofanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.